Vipi mheshimiwa? Ah, mzuri babu. Tumeona juzi umekuwa hospitali. Labda tu ueleze mafansi wako na watu wote wa Kenya sasa hivi unaendelea aje? Ah, naelezea wa Kenya wenzangu, mafansi wangu na marafiki wangu wafanye biashara na wa Kenya wote asanteni kwa kuniombea. Nimetoka hospitali. Lakini kulikuwa na shinda yenye ningetaka kuambia wa Kenya tuombeane na watu wajichunge. COVID iko. Ni vile ni ugonjwa tulikaa imezoea watu. Lakini uyuja kundungwa zindano ukipata ndungwa. Kwa saa hii nasikia mwili si mbaya, ndio nimeamua saa tutoke juu naye kazi inatungoja baba. Hata ukikaa pale hospitali na mwili unasikia imerudi kidogo, unaamka unaenda kazi. Kwa hivyo nashukuru wa Kenya na nashukuru watu wote wale waliniombea. Ni asanti kwa kila mtu. Na tupendane hivyo hivyo. Yeah. Tumeona juzi jana kumekuwa na kesi ya Maribe wakati walikuwa wanafanya judgment, na tukakuwa tunaona Dennis Itumbi anakuwa anasema kwamba Kinoti ndio watu, baadhi ya watu walikuwa wanachochea Maribe afungwe. Wewe kama mheshimiwa kutoka upande wa Meru, tunajua Kinoti anatoka side region yako. Maybe kuna anything unaweza changia kwa hiyo? Mimi ile naweza ambia Itumbi, Itumbi ni kijana ambaye anataka kujijenga. Na Itumbi mahali alikosea, ufai huo unataki mtu direct. Kwa sababu kwa serikali hakunanga vacuum. Yaani kuna vacancy kwa serikali, Kinoti akitoka kuliingia mtu anaitwa Ndamini. Yani ofisi ya DCI iko occupied, hakuna mahali utaipata haina mtu. Mahali Itumbi alikosea ni kutuzi Kinoti. Kinoti si akuwa ndiye zere. Yani kwa sababu Kinoti alifanya kazi vizuri kwa serikali ya Uhuru mpaka apigwe ndio sifa yake ije. Lakini nataka kuambia Itumbi usitumike kupigana na Wameru. Kwa sababu wakati alituzi Kinoti, mimi niliumwa kwa roho sana. Na najua nimeumwa kwa sababu Kinoti yako na mtoto kama yeye. Akona mtoto amefanya law. Sasa ni anaweza simama court, High Court, Supreme Court na afanye kesi. Na Kinoti hakuwa kwa serikali peke yake. Kwa ile serikali Kinoti alikuwa na safu. Serikali yenye ilikuwa ya Ruto. Serikali yenye ilikuwa ya Uhuru. Na nataka kuambia Itumbi saa hii, Kinoti wanafanya kazi na Ruto. Mnajaribu kumpiga Mumeru yoyote wetu. Yule akona kanguvu akisimama nyinyi umpiga, hawa wanampiga. Nataka kumuambia ulize president juu alikuwa deputy president. Kama hajawahi fanya kazi na huyu Kinoti wanapiga, anajua kazi ya Kinoti. Ama aende kwa ofisi ya DCI amuulize kama kuna nafasi. Utapata hao watu wanafanya kazi pamo. Hakuna nafasi. Ukienda kwa NG yule alitoka, kuna mwingine. Kwa hivyo ile vita wako naye na Kinoti, mimi ile najua ile vita wako naye na Kinoti ni jina ya Kinoti wanajaribu kuchavua, kwa sababu hakuna kitu kingine watafanya. Njoo Kinoti, kwani Kinoti alikuwa nani kwa hii serikali? Kinoti ndio yule mtoto wa maskini kwa serikali ya Uhuru ile iliyopita. Sasa tuko kwa serikali nyingine. Unadhani mheshimiwa ni unadhani serikali inakuwa inatumia watu wengine kufanya kama revenge? Kwa kama sababu Itumbi si yeye, Itumbi anapigania na nini na Kinoti? Hata vile aliongea Jaki Maribe, Kinoti angezika Jaki Maribe njuu endline. Angeachana hata na Jaki Maribe angezika wakati hiyo, wale walikuwa star ni akina Beti Chalo, akina Lilian Muli, akina Kanzindina, akina Kalato, akina Mugambi, akina Hussein Mohamed. Si ndio walikuwa wanawika? Sasa angeenda kushika huyu mweusi, huyu anavaa kiatu wiki mbili apelekane na yeye wapi? Kwa hivyo za ingine mtu ukitaka kudharau mtu, lakini Itumbi na anatumiwa wewe. Bila najua Itumbi ni kutumika anatumika. Lakini tunawaangalia. Wakikuja tunawaona. Na ile nataka kuwaambia, hakuna wakati tutaacha Wameru tena. Tumalizo kutuziwa madharau, hakuna kitu tumefanya watu. Sasa hii ukiulizo ile anatuzia Kinoti uwezi uliza. Kinoti saa hii hata ndizi hai. Yule yako kwa ofisi saa hii wachana na Kinoti. Faili yake saa hii akipeana itaenda kwa DPP. Faili ikienda kwa DPP ndiye atasema huyu asitakiwe ama asistakiwe. Sasa kama Maribe aliambiwa mpaka DPP alikubali asitakiwe, wewe ni nani ukuje utuambie miaka 9?
Na afadhali yule akohai yeye amekaa miaka sita na akohai, kuna yule aliwawa wazazi wake hawatamuona milele. Na kama si gari yako, wewe njaki Maribe wewe. Wewe unapaka lipstick. Eh? Huyo mjijana hata ana maringo sana. Unatetea mjijana amepaka malipstick mpaka huku mindomo. Unatuona si ni wanjinga. Alikuwa amepaka lipstick juu alikuwa anajua anaenda kuachiliwa. Uwezi paka lipstick ukienda kotini. Kwa hivyo Itumbi usione watu wanjinga kukuja kutuambia cannot this. Huyo alikuwa amepaka mpaka malipstick. Paka akavaa maibsa. Anakanyanga hivi. Kwa sababu anajua anaenda kuachiliwa. Kwa hivyo mkituchezea akili, mkae mkijua si ni werevu. Na hiyo mbao unasema Kinoti asimame. Kama uko na evidence, shikeni yeye. Teni kukaa na vitisho. Kwani tutaishi kwa vitisho ya utoto? Na nataka kuomba andisi yai. Na inji yule yako kwa serikali saa hii. Mkitaka vizuri, msikubali wale former. Wenu wametoka, waendelee kutuziwa. Kesho kutakuwa na wengine. Kesho kutakuwa na serikali nyingine. Madharau ile unaona Kinoti anafanywa mtu maskini. Mtu hata mimi mwenyewe Itumbi bwana wacha nenda mtu. Mmefinyilia huyu jamaa kwa kona bwana. Wacha nenda huyu jamaa. Na kama muachane na yetu endeleeni. Hakuna mtu anaogopa. Unafikiria mheshimiwa amefika wakati serikali inafaa iache kulaumu serikali iliyopita. Hii serikali ifanye kazi yake. Wanakao kilaumu serikali iliyopita. Mwaka imeenda, tunaenda mwaka wa pili. Kwani tutaishi kulaumiana? Ukiamuka, uhuru. Ukiamuka, Kinoti. Ukiamuka, kwani hakuna kitu ingine? Kwa hii serikali mko nayo ile mnaweza ambia watu. Saa hii kila mtu alikuwa amesema yule mtu tumebaki naye na tumpeka heshima yake ni Rigathi Gachagua. Tukasema kila mtu hata uwe opposition, uwe wa wapi, wacha tuone ni nini anafanya. Tukikaa ndio huyo ameanza tena. Ndio watu wake wameanza tena. Ni uhusiano gani tuko naye na hii watu? Lakini nataka kuwaambia hakuna mtu yoyote anaogopa ni vile mimi hata kama niko kwa kaburi hakuna mtu atatuzi mmeru tena. Saa hii nataka kuwaambia wakubwa wote. Na aso nataka kumuambia ndipi the president. Kwa sababu ya ndi anakaanga na hawa vijana wanatuzi watu kila siku. Hakuna mtu yoyote Mount Kenya kwanza Meru. Tunavazi ile ndogo ndogo ya parastato. Kazi ile ndogo ndogo yote ya machema ni nini. Watu wetu wata walitolewa. Wako nyumbani. Kwa hivyo watu wa Mount Kenya wanajiita Mount Kenya. Nataka nyinyi watu munajiita Mount Kenya leo hii. Yenye inafanya Itumbi asimame atuzi ndugu yake for nothing. Yule ameuawa ako kwa kaburi. Si mtu alisikwa ati mtu hajakufa. Mtu ameuawa na imepatikana. Saa hii nataka mtu mmoja wa Mount Kenya aniambie nani container yake iko kwa maji ikikuja hivi. Hakuna hata mmoja. Nani ako na barua kuitiza sukari hii unaambiwa duty free. Hakuna hata mmoja. Nani ako na yani hakuna kitu tuko naye. Si tumekuwa maskini wa hai. Saa kazi yetu ni kukuto hapo tu. Tunatumiwa watoto wanatutuzi. Lakini matuzi tutapambana naye. Na niko na imani. Na ninaamini Mungu. Before nikufe mimi, Mount Kenya tutakuwa tumepata haki. Hata kama itapatikana kwa Gachagua ama ipatikana kwa nani. Lakini hiyo ndio mtapigania. Lakini mwesho bado tunauliza tu swali tulikuuliza last time. Hadi saizi unadhani kingpin wenyu ni nani ama mtu anaongelea mtu maarufu ni uhuru bwana. Uhuru bwana. Uhuru mambo kama hii unaona haikuwa. Wewe ni mambo gani unaona watoto wanaamuka leo kutuziana? Jioni mtu akutuzi. Hata ajiulizi. Tena kama mtoto kama Itumbi ni mtu amesoma. Ni mtu wa kuongea mambo ya polisi. Itumbi si mtu wa kuongea mambo ya sijui kesi, sijui ikaenda saa hii. Ndii bibi kwa sababu anaweza rundiza hiyo kesi. Anafikiri Maribe atafungwa? Gari yake ilikuwa inafanya nini kwa sini? Kama ilikuwa huko alikuwa anataka nani ashikwe? Alikuwa anataka mimi nishikwe ndio Maribe asiwe anawekelewa. Kwa hivyo hata kama unapenda girlfriend, mtetee na utetee haki ya yule mwingine. Na niambie Itumbi, right yako inaanzanga mahali imeishia ndio ya mwingine inachukuliwa. Wewe unatetea Maribe leo, kuna yule naye mtoto yake alifariki na yeye alikuwa anataka haki. Uyo mama ni maskini na naambia Kinoti Kongole. Naambia DPP aje wakati hiyo. Ndio ndiye alipeleka file kotini. Kongole,
kupeleka wale wakora wote wanaua watu. Na hata mimi nikiua, nishike mnipeleke kotini. Asanteni wa Kenya. Asante sana mheshimiwa.